Yo, eh, wasee, dunda tena kwa biz. Eh, ndio ile show Con Han show. Eh, inakukibize hapa YouTube. It's gonna be interesting, it's gonna be lit. Keep it up. Okay, welcome. Come on, my introducer, introduce show. And then we have prepared a lot of goodies for you. Actually, that's your boy Kangi, first episode, second episode. Now we are on the third episode and we are pressing on. Hey, manzee, kitu jafana ni kushera. Tunataka kufika 1K subscribers. That is what we are targeting. So this week, a lot of incidents have happened, including what we have performed. So Madiuko, wear mask, keep social distance, kula vizuri manzee. Yeah. Ungekaa mimi hapa, yeah? Hizo ndio tunataka muishi vizuri na muendelee kuishi miaka mingi na viewers wetu watakaji wa kufe wao ndio wanatusupport. So the first incident over the week umekuwa na watu wa kibaki online, umekuwa na story ya Kiraitu Murungi na COVID imekuwa madejani wengi haswa hapa Kenya. Na mambo mengine kwa wiki ilipozea amesema wale madem wenye wanatumia zinake kupata pato la siku ama viewers kuongezea viewers pia wao wawache mwaka ataki mambo ya mademu. Then story ingine, there is a man alichukua msichana kamrep hadi akavunja the system ikombaa saa hii. Kwa hivyo so tumekuja to the main story, the main segment, and we have a lot of stories, lakini football is life and life is football. Wawekezaji wanania na sisi kwenye tuwa kwekani, lakini tunatia pia sisi watu and as you see, our coach TT is doing a good work. Manchester United, Farmers Club. Farmers Choice, huko pia wao wanapambana. So leo hii kwenye Ulingo niko na wageni. Wageni, and Jojo is back, by the way. Jojo, unataka uchangamke, ukirudi mtu uchangamka. Yo. Kwenye za ameleta the title kwa comic media, mm-hmm. And we are happy for her. Then the other mgeni today na jua isura mjawa yu. Hi! Paseni guys, I'm Kiki. Welcome to the show. We are so happy you be watching us. Subscribe, like, yes. Yeah, amesema subscribe. Story ya kwanza tutaanzia ni COVID. In our introduction part we say the farmers, we don't want to lose you. Eat a balanced diet, keep to the distance, and make sure you take kufanya exercise your immune system and your body ikuwe fit. So the first story we're gonna talk is Winnie Mukami, the ex-NTV Nyenka, as a yeye mgeni to the COVID. The other attack actually. Yeah. You know what happens is, kama mimi sahi, nijue niko na homa. Nijue niko na, like, let us say AIDS. Sina, nijue niko na. Sasa, tuseme niko na ayo, kuna vile nikitestiwa niambiwe, the results are, ni positive. Positive ni nakuanga, vini mpunji. Positive, sana tuseme ni positive, mpunjua. Wanasema kwa mpunji, be positive. Sasa nikiwa positive, kitu tukafanya ni kitu ya kwa na shukua. Na nikishtuka unajua chances are high kufu, lakini so COVID imemeza watu. Kiraitu Murungi tunaona Raila pia tukiona alikuwa na hiyo issue. So take this. So another story in the men side, men, man somewhere, this is something. Angalia tu wa baba. Huyo baba. Huyo baba alikuwa married, si?
sindio? Yeah. Huyo dem alikuwa single. Alikuwa side chick. Yeah. What happened? Yeye alikwenda kupeana maji apate kakitu. Best yake anasema ni date. Yeah, ni date. Kwa ni date. Ah, kwa lozo. Again. Kwa ni date ni kienda. Basi, kwa ni sana. Give huyo mbaba. Audicity. Baba. Permission ya kumnini. Moyo wayo yoma, kipenzi cha koro,
tupate yetu kikutazama moyo wa yoyoma kipenzi cha koro ndako yanza katoto kakanyari kame fall in love Next time, subscribe, share. Hii mambo yetu mzuri hapa katika show yetu ya Bongo. Asanteni.